watoto wenye ulemavu wana uwezo wa kuperform vizuri katika mchezo. Message nyingine, serikali na wadau wanatakiwa kutenga mazingira rafiki kwa watu wenye ulemavu. Katika kipengele cha michezo, watu wenye ulemavu wanatakiwa kupata support kubwa sana katika swala zima la michezo. Kwa maana hivyo wanatakiwa watengeneze mazingira rafiki katika sehemu zile ambapo wanaperform ile mchezo. Alafu message nyingine nasema, jamii inatakiwa kuwajibika na kuwashajihisha watu wenye ulemavu. Kuna baadhi ya watu wenye ulemavu wao kama wao binafsi wana idea ya kwamba kutokana na the way mimi nilivyo siwezi kufanya ama siwezi kushiriki katika mchezo fulani. Hivyo basi ni jukumu letu kama jamii ama familia kuweza kuwashajihisha wale watu wenye ulemavu katika swala zima la michezo. Alafu nyingine, message nyingine nasema, watu wenye ulemavu wanatakiwa kupata mafunzo tofauti juu ya swala la michezo. Kuna watu wenye ulemavu wanapenda kucheza michezo fulani, lakini kutokana na kwamba hawana mafunzo juu ya ile michezo, kwa hiyo hawawezi kushiriki. Hivyo basi ni jukumu letu kuweza kuwapa mafunzo ama kuwaelekeza juu ya vipi wanaweza kuperform katika ile michezo kulingana na hali zao. Alafu nyingine, tumeangalia katika upande wa afya, haki ya afya. Message ya kwanza ambayo inatakiwa ipelekwe katika vyombo vya habari ni serikali inatakiwa ihakikishe vituo vyote vya afya viwe rafiki na rahisi kufikiwa na watu wenye ulemavu. Tukiangalia katika maeneo mingi, watu wenye ulemavu wanakuwa wanapata tiba zao nyumbani. Hivyo basi serikali na jamii kwa ujumla wanatakiwa watengeneze mazingira rafiki ambao watu wenye ulemavu wanaweza kupata huduma za kiafya. Pia wanatakiwa wape kipaumbele watu wale wenye ulemavu katika kupata huduma za matibabu ya kiafya. Alafu nyingine, serikali pamoja na wadau wanapaswa kutenga bajeti ya kutosha kwa watu wenye ulemavu. Hivyo basi inamaanisha kwamba watu wenye ulemavu wanatakiwa watengewe bajeti wao the same way watu wengine wanapotengewa bajeti yao ndani ya serikali. Message nyingine inasema, vituo vya afya vinatakiwa viwe na wafanyakazi wenye uwezo wa kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Hii inamaanisha kwamba ndani ya vituo vya afya wanatakiwa waajiriwe watu ambao wana uwezo wa kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Hivi wakati pale daktari anataka kujua tatizo la mtu ambaye mwenye ulemavu ama mgonjwa mwenye tatizo la ulemavu, inatakiwa iwe rahisi kuweza kumtibu yale matatizo yake kwa wakati unaostahili. Hivyo watu hawa ni lazima wawepo ndani ya vituo vya afya. Asanteni. Mwana kinyomba, leo hatupo sehemu mambo ya sherehe, hivyo tuko kwa kujifunza, tungekupashia bora kule kupiga tu makofi na alati. Jamu mmoja tuongoze tuwapashie kwa namba moja. Hizi ya kupashia, tusimameni basi. Mkoko ni kumbani. Tunapiga makofi matatu. Toka Suza haijajengwa, lakini Suza ishajengwa, tunaona vipi majengo ambayo sio rafiki kwa watu wenye ulemavu.
Kwa hivyo tunaona bado licha kwamba sheria ipo na inazingatia majengo yanazingatia mahitaji ya ulemavu, lakini bado kuna public building, majengo ya kijamii yanajengwa ndani ya sheria, uwepo wa sheria mpaka sasa tunataka kurekebisha, lakini bado majengo hayajengwi friendly katika masuala ya ulemavu. Tukiligadi yale ambayo yamejengwa wakati sheria haijatungwa, hata ambayo sheria ishatungwa bado haijazingatia mahitaji ya ulemavu. Kwa hivyo katika group letu tukaona kuna haja ujumbe huu kusisitiza zaidi, na ndio maana tukaweka namba moja kwamba ewe mwananchi, zingatia haki za watu wenye ulemavu katika ujenzi wa majengo yako. Hiyo ni message ya kwanza. Message ya pili tunakuja katika vyombo vya habari. Hii inatoka kwamba vyombo vya habari vizingatie, vyombo vya habari wazingatie kuwepo kwa wakalimani wa lugha ya alama. Tukiangalia katika sheria ya watu wenye ulemavu, ile sheria katika sehemu nadhani tukiangalia sehemu ya pili inazungumzia, imesema sasa sheria wazi. Hii sheria ambayo ilikuwa sasa hivi, vyombo vyote vya habari vya television vilivyosajiliwa Zanzibar vitaweka mkalimani wa lugha ya alama katika vipindi vyao. Lakini tukizingatia sheria ishasema hivyo, turudi katika uhalisia sehemu iliyokuwepo. Tuangalie ZBC TV. Tunashukuru tofauti na kutokuwa hapo mwanzo, tayari kuna wakalimani watatu ZBC. Lakini asilimia kubwa wakalimani tunaona kwamba ikiisha taarifa ya habari, vipindi vingine wakalimani hatuwaoni. Je, inamaanisha kwamba ikiweza taarifa ya habari viziwe kalale? Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba uwepo wa sheria, japo kwa tayari mambo yatekelezwa, lakini sio ile tunayotaka. Rais anazungumza na wananchi wake, hapana mkalimani wa lugha ya alama. Kwa hivyo tunachokitaka sasa tupeleke ujumbe kwa jamii sote. Amadhani wapo waandishi habari hapa katika mkutano wa leo, wafanyakazi na sisi serikali na binafsi NGO, nadhani huu pamoja na ngozi tukisaidiana tuhakikishe kwamba tunapeleka message hii kwamba vyombo vya habari wazingatie uwepo wa kalimani wa lugha ya alama. Hii kutokana kwa mujibu wa sheria yetu tuliyokuwa nayo, na mpaka muendelezo hii inarekebishwa tayari na zingatia hayo hayo, kuna haja tukaona kuingiza hii message. Pia nyingine ambayo tulichukua katika group letu inasema kwamba tafakari, chukua hatua uwalinde watu wenye ulemavu wasidhalilike. Kuna udhalilishaji wa watu wenye ulemavu ambao unafanyika. Nadhani nikisema udhalilishaji tunafahamu. Mtu mwenye ulemavu kimdhalilisha, mdhalilisha mara mbili yake. Kwa sababu ni mtu mwenye ulemavu, alafu pia anaenda kumdhalilisha. Na sasa hivi tunaona kwamba watu wanadhalilishwa wenye ulemavu, wengi wanapata madhara mara nne zaidi. Kwa sababu tayari ni mtu mwenye ulemavu, alafu unakuja kumdhalilisha. Kwa mfano tuseme mtu ambaye anahisi huyu kiziwi hasikii. Kwa hivyo hata nikimfanyia kitendo cha udhalilishaji huyu, hakuna ushahidi wote mahakamani. Na tukiangalia kwamba kuna udhalilishaji watu wenye ulemavu wa uziwi, watu wenye ulemavu wa akili na wengineo, lakini hawa tumeona kwamba ndio udhalilishaji wao umeenea zaidi. Kwa hivyo ili tuvikomeshe vitendo hivi, na tunaona sasa hivi kuna ile sheria kwamba hakuna dhamana, lakini tunaona bado vitendo vinaendelea kushamiri. Kwa hivyo ili tuweze kuhakikisha kwamba hili jambo tunafuata na sheria hii imezingatia masuala ya udhalilishaji, kwa hivyo tumeona kuna haja sote tuweze kutafakari hili jambo na tuchukue hatua juu ya kuwalinda wote ambao wanafanya vitendo vya udhalilishaji kwa watu wenye ulemavu. Tukaona kuna haja pia tuweke message hiyo. Message ya tatu inasema usimnyanyapae mtu mwenye ulemavu, ni kosa la kisheria. Tunapozungumza nyanyapaa hapo, nyanyapaa wa kila aina, mpaka katika masuala yetu, mfano katika masuala ya mawasiliano sasa hivi. Tunakuta sasa hivi njia zinafungwa. Mfano sasa hivi kuna ule mradi wa kupitisha mabomba ya maji ambao maji karibu takamilika. Njia zinafungwa, lakini unakuta kwamba kinaiba karatasi kama hichi tu kinaandikwa njia imefungwa. Lakini mbele kuna askari wamejificha. Sasa unakuta wapo watu wenye ulemavu ambao wanauoni hafifu. Tukiachia mbali hao ambao hawaoni kabisa, wanauoni hafifu. Kikaratasi kile watakiona, lakini kilichoandikwa hawatokiona. Kwa hivyo akipita, na tunashuhudia, mimi mwenyewe tumeshuhudia katika maeneo ya Fuoni mambo sasa ambao ndio kunafanyika ujenzi wa kupitisha mitaro. Wanaipa tangazo njia imefungwa, lakini unakuta kwamba ukienda kule wanapita watu ambao wanaona hafifu, wanatoka askari wanawapiga. Je, hujiona ni tangazo? Ukizingatia yeye alivyo na tangazo lilivyokuwepo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tukaona kwamba tusiwanyanyapae watu wenye ulemavu, ni kosa kisheria. Unyanyapaa huu ni hata ule wa kutokana na mazingira yake, kwamba unatoa hata kutoka taarifa kesho watu wasipite au wasiende sehemu fulani, lakini unakuta kwamba viziri hawasikii wanaenda. Na limefanyika hapo mnara wa Kisonge ile siku ya uchaguzi, kila Jumapili viziri wanakwenda jioni. Siku hilo alikaa majeshi, tangazo likatolewa wasitembee watu. Viziwi walikunda pale, walikwenda pale mnarani, majeshi wakawa
piga ni tangazo ambalo vizuri hakulisikia. Kwa hivyo ule kama ni pia anakuwa ni unyanyapaa. Kwa hivyo message hizi tunaamini zitasaidia. Na nyingine ni imarisha elimu mjumuisho kwa maendeleo ya watu wenye ulemavu. Ukitaka kumnyima mtu maendeleo mnyime elimu. Na ukizingatia sheria ya ulemavu imesisitiza swala la elimu mjumuisho. Elimu mjumuisho ipo. Na tunaamini kwamba ina faida. Lakini bado ile elimu ambayo tunayohitaji watu wenye ulemavu haijafikiwa. Tunakuta kwamba walimu wengi licha kwamba wanasomea inclusive education diploma SUZA, lakini wanasoma sign language semester moja. Hivi nisome sign language semester moja, semester ambayo ina masomo 9 moja hapo ni la sign language. Alafu unaambia huyu amalize chuo kwa mwajiri akaweze kuasikana mtu mwenye ulemavu. Kwa tunakuta bado huyu atakinda ni shida. Kwa unakuta kwamba elimu mjumuisho ipo na tunakuta roli ya elimu mjumuisho idadi ya wanafunzi hailingani na ile ambayo iliyokusudiwa. Kwa hivyo tunachokitaka sio kuondosha elimu mjumuisho la bali ni kuimarisha elimu mjumuisho kwa maendeleo ya watu kwenye ulemavu. Jingine ambalo tunaliona katika grupu letu ni jukumu la kila mmoja wetu kwa nafasi yake kutetea haki za watu wenye ulemavu. Hili jamani ni jukumu la kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Kila mmoja kwa nafasi yake, mwandishi wa habari kwa nafasi yake, ana haki ya kutetea masuala ya watu wenye ulemavu. Mfagiaji kwa nafasi yake, wanasiasa kwa nafasi zao, mpaka wasanii. Jamani wasanii ni watu muhimu katika jamii, kwa nafasi zao, hata sisi kwa nafasi zetu, tunatakiwa pia tuweze kutetea masuala ya watu wenye ulemavu. Na huu pia tumeona ni ujumbe mzuri uweza kuuleta na kuweza kuhakikisha kwamba unafanywa kazi. Tukiendelea, ulemavu usiwe kikwazo kugombea nafasi za uongozi. Nadhani tumeliona. Si ulemavu usiwe kikwazo, tunakuta kwamba yanatokezea katika majimboni mwetu. Unakuta kwamba mtu mwenye ulemavu anapotaka kwenda kugombania ya kumaini anatoka. Sisi tuna miguu yetu tumeshindwa ujiweze wewe. Kwa unakuta kwamba ule udhalilishaji unaanza huku chini. Kwa hivyo lazima tujue kwamba mtu mwenye ulemavu kama yeye ni raia wa nchi hii na yeye ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa kama alivyokuwa na haki watu wengine. Sasa hivi tunataka watu wenye ulemavu waingie majimboni. Sio watu wote wenye ulemavu wangalie nafasi mbili zile za viti maalum. Sasa hivi tunataka na wao pia waingie majimboni kugombania. Kwa hiyo tunasema kwamba ulemavu sio kikwazo cha kugombania nafasi za uongozi. Kijana, amka. Ujanja ni kujali haki za watu wenye ulemavu. Kuna message inasema ujanja ni kuchanja. Hapo sisi tunasema tuji na kauli yetu kwamba ujanja ni kujali haki za watu wenye ulemavu. Kwa kumalizia na grupu letu, nadhani mmeona muhimu wa grupu hili na mtalipa nafasi ya kwanza, mazingira rafiki husaidia watu wenye ulemavu. Mazingira rafiki husaidia watu wenye ulemavu. Tunaona kwamba watu wenye ulemavu wanataka kufanya mengi, lakini wanakwazwa na mengi kutokana na mazingira ambayo tuko nayo. Sio mazingira ya miundombinu, mpaka hapa mazingira ya kielimu. Tuna wanafunzi ZU wanafukuzwa sisome kwa sababu ya ulemavu wao. Kuna wanafunzi kiziwi ZU alitaka kuondoshwa kwa sababu ni kiziwi, watapata gharama kumshughulikia yule. Kuna wanafunzi ZU tayari alikuwa ni haoni mpaka anaweza degree ya kiashiria yuhoi. Kwa unakuta kwamba mazingira yote yale ya kila namna tuhakikishe kwamba yawe rafiki kwa kuweza kusaidia watu wenye ulemavu kuhakikisha wanakipata kile ambacho wanachokihitaji. Naomba kuwasilisha. Kamilifu katika shughuli za kijamii. Kwa hiyo baada ya kuona ujumbe huu, huna tena room ya kusema wewe ni mlemavu au mimi ni mlemavu sishiriki, au wewe ni mlemavu kushirikishwa. Wana haki kikamilifu ya kushiriki kikamilifu. Mitandao ya kijamii ina fursa ya kuwawezesha watu wenye ulemavu katika kuleta maendeleo. Mtandao wenyewe ni fursa. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kutumia katika kuleta maendeleo. Pamoja na mtu mwenye ulemavu naye anaweza kutumia ile fursa katika kuweza kuleta maendeleo. Elimu ni ukombozi. Mpatie elimu mtu mwenye ulemavu ili aweze kujikomboa kimaisha. Aweze kujikomboa. Kama tulivyoambiwa na presenter ambaye amepita kwamba ukitaka kumdumaza mtu mnyime elimu. Na sisi katika ujumbe wetu tunasema elimu ni ukombozi. Tunaendelea na watu wenye ulemavu ni sehemu ya jamii.
tuwashirikishe kulingana na hali zao. Kuna fursa zinatoka, lakini fursa hiyo baadhi ya watu hawawezi kuifikia. Kwa hiyo na wao wanatakiwa waifikie. Kwa hiyo kulingana na hali yake, kulingana na hali alionayo, mpe ile fursa. Kila mmoja aweze kupata fursa kulingana na hali yake. Tunaendelea na uwezeshwaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu, utawakomboa kimaisha. Uwezeshaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu utawakomboa kimaisha. Mtoa huduma zinduka, kumsaidia mtu mwenye ulemavu ni wajibu wako na ni haki yake. Kumbuka sote ni walemavu watarajiwa. Tunajua kwamba miongoni mwa vikwazo ambapo wanapipata watu wenye ulemavu ni kuweza kuzifikia zile huduma, ni kuweza kupata huduma kutokana na beria tofauti tofauti, ikiwemo lugha, kufahamiana na vitu vingine. Kwa hiyo watoa huduma tunatakiwa sisi wenyewe tujibidiishe katika kuzitafuta hizi njia za kuwezesha watu wenye ulemavu kuweza kupata huduma tunazozitoa. Ondoa vikwazo ili watu wenye ulemavu wapate huduma, hususan kwenye majengo, vikwazo vya lugha kama nilivyotangulia kusema nyuma, na vikwazo tofauti tofauti. Natakiwa tuviondoe ili mtu mwenye ulemavu aweze kufikia kupata ile haki yake. Ulemavu si sababu ya kudhalilishwa. Jamii tushirikiane kuwalinda watu wenye ulemavu dhidi ya vitendo vya udhalilishaji. Na sisi kwenye grupu letu mambo ya udhalilishaji hayakuwa nyuma, kwa vile tumeona katika changamoto kubwa ambayo wanapata watu wenye ulemavu ni udhalilishaji. Kwa na sisi tumeona tuelezee, tuoneshe meseji yetu katika eneo la udhalilishaji. Asanteni sana, naomba kuwasilisha. Asante sana.